Mara ngapi nilikuambia that I don't want to see you with this kinene. This. How many times unataka nikuambia sitaki kuona na vijana? I told you that you have to push school fast. Kijana ni studio ona vile acha kuharibu talent ya kijana. Kijana popa kijana ako sawa sana minister. Kijana amejeti minister mbaya sana. Kutoka huko kuja hapo. Kijana amejeti minister mbaya sana. Kwanza nimeona ngoma umepost. Hiyo ngoma ni wa Rena mbaya sana. Sasa kijana hawezi fanya kitu kwa nyumba ya studio. Hawezi fanya kitu kwa nyumba ya studio. Wacha focus na talent bwana. Hapo umesoma miaka mingi na wapati opportunity. Mtoto anaenda shule bwana. Hapana bwana popa. Nataka kwanza uendelee kupost minister. Sasa. Sasa mzee support. Bwana, you are trying to confuse my mind, bwana. This is not right. Hakuna. You know, according to the law, that sustain these children, my friend. Do you know what the law says? Sasa wacha mambo ya rose, bwana. Kama ungesoma sana ungekuwa kana kina nyangu nyongo huko. Wacha bupa ajiti mirista. Sasa, fanya na mwana, zini atulia kwanza. Nataka kwanza mpozi mirista kwanza. Sawa? Bupa kwanza, pika papa hako mirista kwanza asikia hapa. Dangori tokea siko ready jo kupost na wachukua magambuti kuwa nyafi. Kujitepa maduya sini magwangi. Razika ni pimbi kumchamba tai. Buba, mini gwangi ordinary. Igu number tasho chaji wa magwangi. Kikinyanya za nabe kuwa chai. Yomba wa rena maelte ya mtawewe. Nakupeleka studio. Kuja, umukubali sindio. Mimi nakupeleka studio. Ingia zaza ingia. Peke yamu. Leta ubani utala kuiyo kopa. Masilva mingi mini kabazenga. Warazina mabani buda kuwa katea. Vitu biki zoe ndo mipiga. Idandora shalima miyo kusema. Kami razi buda setoka mapema. Sato wajia hapo, wajia hapo. Mimi nakwambia Grammy. Sisima mkuje na Grammy hapa. Yee! Mimi nimewekea baraka pupa kutoka leo. Nataka siki maji alichukua Grammy, si ndio? Nataka sasa Ghetto icons mkuje. Hata baba yako sasa amekubali, si ndio? Nampeleka studio. Wanampeleka studio, sio? Sio sikia da Ghetto. Ghetto icons. Sukuma. Bwekse. Sukuma bwekse. Nilikuwa na vitabu vitu napotea. Kitu ambaye naweza kuomba. Mfocus shule. Sawa? Hapo kwa mosti hapo. Nasikia mnaitanga mosti. Ndio. Mfocus kwa mosti hapo. Na kitoka mnapatia walimu ambo time ukipost mirista hivi pia kwa shule pia unachangamo. Sasa baba popa. Mimi nimefurahia sana. Mimi vijana napeleka studio sasa. Ndio mkubali. Security tight. Sasa fanyeni hivi. Watu twende hivi niwanunulie kitu kwanza huko kando kwanza. Sasa baba sasa unanipata tu hapa. Nakupata hapa. Sasa. Vijana wamenichangamsha kwa kwanza mimi nakwambia hii gram lazima tubebe. Acha nitulie tu. Ghetto icons nakwambia. Na ngoja mtu hapa. Sawa baba. Haya.